munisaidie pale bungeni tutoe hiyo sheria, wacha mbunge agawe basari kulingana na wingi wa watu wake. Sababu hii basari ndio inafanya mbunge kuchaguliwa mara ya pili, hata mara ya tatu. Kama utapea watu wetu basari, kupata hii kiti ni ngumu. Si ni kweli? Watu wa mlima muni support. Juu sisi ndio tuko na watu wengi, tuambiwe kwa zile ule mgao, kama hawatakubali one man, one shilling, one vote, mambo ya kuambiwa basari ni 35%, tuondoe kabisa, tuachiwe sisi wabunge, tuamue kwako kunahitaji basari kiasi gani. Tuko na serikali ambayo tulichagua sisi kama Wakenya. Tuko na MPs ambao tulichagua. Tuko na senators ambao tulichagua. Hao watu tuliwapatia nafasi waende watengeneze sheria huko bunge na huko senate, wafuatilie mambo ya one man shilling, one man one shilling and one vote, na mambo ya GMR na uhoro wa one man one shilling. Wene wetu gutigira atutindikire tutingitikira mubunge wa Ruiru Simon Kingara atongoria andu 2007 na Fafi constituency ikoragwo na andu 5000 na maheago bia siga nai. Umuothe mugia heo bia nyiki muno ni mweshimu wa Koimburi. Koro one man, one shilling neru tithetio era. Na niegu koro dera ini ya bere gotideka one man, one shilling. Ite kumaka ona hanini.